Hello, the Lack Mom family. Welcome to our live stream. Happy Sabbath. Ngawa inaenda kuisha. Where are you getting me from? Najua wengine wanaanza sasa hii Sabato, wengine wamemaliza. Niko hapa hivi, I want to talk to the Lack Mom family a little bit. If you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lack Mom Debra Anchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. If you want to reach out to me, I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out, or if you have any question you want to ask concerning Gulf, you can just reach out to me. My number is 0727846930. That is my number. Nimesema kila siku nitakuwa na share namba yangu nikianza show. Oh. Efu. Efu. Kuja nikuambie. Kuja nikuambie. Hapo kwa kiti. So guys, nimekuwa kapelaka kamekuja hata nashindwa. So how are you? Lakini mnasikia sauti yangu. So I was saying, huwa na share namba yangu hapa. Kwa sababu ya kuzuia scammers ambao wanatumia namba yangu vibaya. Virginia Munga is watching from Qatar. Excuse me. I think this is better. Yeah. So, kama unaniwatch, let me know where you are watching me from. Na nikisema sitarudi, Evelyn Kimto. So, I just posted the video yesterday concerning watu kuacha shopping na pesa zao za miezi mitatu. In case umeambia boss wako unarudi the same house. Then boss wako anakuambia kama unarudi kwa nyumba yangu, you have to prove to me kuwa unarudi. Utaacha pesa yako ya miezi mbili ama miezi tatu nyuma, and then usiporudi itajilipa nayo. Mimi niko best mrembo, usijali bora tumesikia sauti. Sometimes unaweza pata embarrassment zingine hapo paka unashinda, but it's okay. Grace Aina anasema, hey Lack Mom, I love you for educating us every day. May God bless you watching from Riyadh. Thank you so much guys. I need to also thank you because without nyinyi watu, maybe Lack Mom wangekuwa hapo. Phoenix Monyashi is watching from Nyamira. Wow. Nyamira, which place of Nyamira? I come from Nyamira County also. So, nilikuwa na post hiyo kitu, watu wakaanza kusema, oh, ni ku cloud chase, oh, ni kufanya nini. So, I had to share experience today ya mtu ambaye halecho shopping yake nyuma na pesa yake ya miezi mbili. So amerudi kuchukua. Lakini kama mtu alikuwa amekupea zawadi, umefanya shopping ya watoto wako, si wanaenda ku grow. So ukiacha hizo shopping zako, nani ataenda kuzivaa kama ni nguo ama ni viatu? Si zitakuwa ndogo. Mimi kurudi na mamu iswa. Evelyn nao aone akirudi na mamu. So nilikuwa naambia watu hii ni kitu imekuja, and we need to educate one another, tukiambiana ukweli. Sijui, sioni mtu na akili yake timamu amesweat. Amesweat kabisa, amesweat. Una sweat 3 months ati hautalipwa kwa sababu utarudi kwa the same house. Sasa hiyo ni ile sasa ile sasa hapo sasa ni kutojipenda. Place inaitwa Rio Nyangi karibu na Bonyunyu. I know the place. I know the place. Rio Nyangi najua. Karibu sana kwa show. Sasa uko na akili yako timamu, unafanya kazi miezi tatu for free, shopping yako umenunua kwa mtandao online, yenye ina cost maybe hata 50,000 Kenyan money, unaacha nyuma kwa sababu huyu boss anakuambia ni kama ulizaliwa ukufie kwa hiyo nyumba. Like, you have to come back, unafaa kuzeekea hapa. Unaacha shopping yako nyuma, unaacha pesa yako nyuma, unalipua pesa ya ndege kuenda, kurudi, utagaramikia hiyo pesa ya ticket yenye ulikatiwa ukienda nyumbani. Wacheni kujionyesha kama tuko desperate. Tuache kujionyesha kuwa tuko desperate. We are not desperate. Kahindi anasema, watching live from Saudi Arabia, Al-Kasim. Thank you.
Bonya chituko pamoja. Watu waje kujionyesha wako desperate na maisha. The moment mtu anakupima, hiyo ni red flag yenyewe. Mtu akikwambia enda nyumbani ndio rudi kuchukua pesa. Kwani ni Nairobi? Kwani Nairobi unaenda uchukue pesa? Si hapo ni mahali unapanda ndege. Hmm? Hapo ni place penye unapanda ndege. F. Close the door. Funga mlango bwana, hiyo kelele inasikika ya nyimbo. Mama? Hmm? Mama? Funga mlango kwanza kwa bagi yako ya vitabu. Ya debe kwa bagi yako ya vitabu. Damaris anasema thanks mama kwa kazi nzuri, asante. So hii mambo ya kusema ati unaachia tajiri pesa ndio urudi nyumbani kujionyesha uko desperate na atakukanyagia. Ukirudi kwa hiyo nyumba, unajua huyo ni mtu anakufinyilia tu, anakuambia tu, anaona juu hauna mbele wala nyuma. Ukishafika nyumbani na unarudi ni kuonyeshana hauna mbele wala nyuma. Hii mambo ya kulialia mashida zetu kwa matajiri inatufanya tunaonekana ni kama hatuna future. Ikiwa uko kwa tajiri unafanya kazi, wewe ni boss. Hii story ya kujionyesha like uko desperate, unafika nyumbani unaenda kuchukua shopping yako na pesa yenye ilibaki, unaogopa kufikiria. Watu waanze kukua, ukue courageous wakati inafika ati unafaa kufikiria kujihusu mwenyewe. Kumbuka ukirudi hapo ni ndege unapanda. Unapanda ndege, na ukifika pale na kukata pesa nyali kutafutia ikama na pesa ya ndege kwa sababu hujarudi na ofisi. Yeye mwenyewe hataki kulipa taxi ya hiyo inchi. That is why anakupima, anaona kama wewe unapenda inchi yako kweli, because if you accept, kama amekupenda akununue afresh. Hilo ni hiyo, that is the song I've been singing. Kama tajiri wako anakupenda akununue afresh. Na haiwezi mkalia ngumu kukununulia fresh kama wakati alikununua au kwa unajua kitu yote. Sasa hivi umekuwa na experience, anaweza kununua bila shida yoyote. Lakini nyinyi watu hamtaki hao watu walipe tax. So unamzuia kulipa tax, unarudi kwa the same house anakufinyilia, na hata utarudisha pesa yoyote, wewe ndio utahangaika ukuje kulia hapa tena uanze kuitisha msaada. Which is not good. Mimi naye nawafanya kama nyumba ya kwanza, walete guide, nifunze job na niondoke. Kainde anasema thank you mom for your advice and helping me. God almighty protect you. Mom, I love you. I love you too. Darima pia anasema hi, the luck mom, God bless you, ni kazi unayofanya. I'm watching live from Jeddah. Thank you. So, I'm just sharing this information because ndiona watu wako kwa comment section wako na machungu, watu hawaridi captions. Mtu anamkimbia kwa comment section ni kama amesetiwa tu akasirike tu. But this information itasaidia watu wengi sana wenye wana unaekewa ka trap ka kurudi. Usirudie shopping. Ikiwa umefika stage ya kurudi shopping, then it means bado hujakuwa team strong. Wewe bado ni mtoto unataka kuongozwa. Lina Chimasi anasema hao watu ni wanyama. That is why wanataka young ladies ndio wawatese sana. Huku naona Philippians wazee. Thanks for good job you are doing. God bless you. Thank you. Hii mambo ya kukubali unarudi, unaona wasichana wadogo. Sasa ukifika unaona ni kama umerudi. Ukuzaliwa uzeekee kwa hiyo nyumba. Wewe pia uko na maisha. Mtu anakuambia, kwanza kuna mwingine nimeona, amenitafuta ananiambia laki mamu, nimekaa kwa hii nyumba miaka tano, na bosi wangu anasema mimi ndio niliroga mtoto wake, hatembei. Ati nitatoka tu kwa hii nyumba wakati mtoto ametembea. Na hako tu bosi alimwambia mpaka mtoto wangu atembee, wewe ndio umemfanya hivi atembee. Na ujue hao watu wanakuanga na shida zao wengine. So wanakusukumia shida zao ili wakunyanyase. Adelaide anasema house girl mistaken to call Oga darling in front of madam as we they settle the matter, get man enter inside. Oh. Siwezi soma hiyo story, mimi hiyo kizungu ni ngumu. Ade, thanks for your support. May God bless you. Keep it up. Ani really wise rat, napenda vile unapeana information. Anyway, I'm watching your video from Kenya. My main name is Kimson Brown Rama. Thank you. So nataka niambie mtu, usijionyeshe uko na shida sana kurudi kwa tajiri.
Mimi niliwaambia wasome contract vizuri iliandikwa. Na tena mtu akwambia ati hiyo pesa ukae nayo. Sasa ninataka kufungua watu macho. Mwambie, muulize kama kuna mahali mliandikishana kwa ofisi ama you need to consult the office. Because wakijua umeanza kusema ofisi wanaona wewe akili yako imefunguka. Unaweza kuwa una akili yako haijafunguka lakini ukitaja kitu ya ofisi wanaanza ku sense guy. Tulikuwa tunadhani huyo mtu ni mwenye afikiri yangi. Kumbe unafikiria kuna kitu unaweza mention kidogo tu na ikuokolee. Onyesha anasema hivyo ndio walinifanya wakabaki na shopping yangu na bali sikuwa irudi, nilikuwa na ticket ya kwenda na kurudi. Congratulations. Wewe sasa ndio unajua kufikiria. Na watu wasifanye shopping mingi kwa sababu nimeona watu wanapokonywa shopping. Ujaenda ku, by the way si ati napatia watu advice, I'm not perfect. Mimi nilikuja na shopping yangu. Basi kuna watu wakimaliza contract hivi au madams wanaanza vita wakiona umenunua simu nzuri na they are not ready to buy a new phone to replace, because mtu anajua ukinunua simu nzuri yani umenunua the best. So akiona umemaliza contract anakunyang'anya hizo vitu na anakupeleka deportation ama anakurudisha kwa ofisi. So akiitishwa vitu zako kwa ofisi ataleta tu passport peke yake. Na hakuna mtu akoshua aliona ulinunua vitu. So sometimes hii mambo ya shopping, kama ulienda kutafuta pesa na mimi naweza advise tu mtu aweke pesa yake. Usinunue hizo vitu tena ukose kuona nazo nyumbani, ni kitu inaweza kukustress sana. Usimfanye akuwe na reason ya kukuambia utarudia shopping. Kaa bila shopping, nyumbani tunanunuanga nguo 5 bob. 10 bob, 5 bob, kwanza soko za kwetu ni 5 bob, 10 bob na unang'ara. So afadhali uone vile kunanda. Pressure anasema I love your work mami, may God bless you so much, thank you. Catherine kama anasema hey Mam Debra hi. Catherine uko na swali uliza. Mimi nitawaachia niende, nikiendanga bora ni save life yangu. Amen. That is what we want. You can read this you can just follow this link and see what this girl did. Amefika Kenya, aliacha shopping yake na pesa ya miezi miwili. Amesharudi aende kuchukua hizo vitu. Like, does it make sense? Hiyo pesa ya miezi miwili tuseme ni 60,000. Baby pia alikuwa amefanya shopping yake ya 50,000. That is karibu 110. Au utasema unarudi kwa hiyo 110. Vitu zingine unaenda kujifunga kabisa kwa sababu unaenda slavery. Sasa hiyo ni slavery because hakuna vile utawashtua juu hawajakununua, watakukanyagia mbaya mbovu. Mimi nilikuja na ofisi but walisema ofisi iliwasave tu kutafuta visa. Mimi nilishatuma kila kitu home, asinunui chochote. Nguo ya kuvaa tu na kiatu, walinigeuka na niko na uniform ya ofisi. Hawa ni wale watu wenye wanafikiria, watu wa na contract but walinigeuka. So unakuja wenye wametuma, ukisikia mtu akisema ametuma vitu nyumbani, hiyo ni mtu mwenye anajua kufikiria. Lakini kuna wale wasichana wadogo, hata kuna wamama hata wakubwa, mtu hawezi jua vile hizo vitu zinatuma. Kuna watu hawajui vile, watu wengi percentage kubwa hawajui. Na kuna mabosi wengine hawezi kubali utume vitu nyumbani, wataanza kukuona umekuwa mjuaji. So mimi naambia tu mtu, ile pesa yenye uko nayo usifanye shopping. Hiyo shopping ianze kukua kizingizoni. Kama hiyo pesa yenye alikulipa unamwachia tena nyuma. That is one way sahi wameundua watakuwa wanawatumia vibaya kwa sababu tumeogopa kufikiria. By the way, hiyo point unasema walai na make sense. Sahi most rich people sio wazuri. Eli watu wajitume na pesa wako nayo mdogo mdogo kuliko kujipeleka kielele kwa matajiri. Si umeshakaa kwa hiyo nyumba 2 years. Alafu mtu anakuambia enda nyumbani, like ni kama uko na deni yako, anakuambia enda nyumbani kwanza ukae 2 months. Pesa sikulipi saa hii urudi, nitakulipia ticket tu ya kukurudisha. Hiyo pesa utalipwa ukirudi, na tena hiyo pesa unaweza kosa kulipwa ukisharudi pale. Na hakuna mtu atakutetea. Watu most of them wakirudi kwa the same house wameacha pesa yao, hawalipwangu hiyo pesa. But utakatwa pesa ya ticket na bado wako na deni yako. So ni wewe ujipende. Kwani watu walikuja kufanya shopping huko ama walikuwa job saa zingine watu tufanye chenye kimetuleta. Fika Nairobi enda Gikomba nunua nguo, mimi hata bali siwezi nunua, narudi na yangu. That is a good advice. By the way, Gikomba
hiyo Gikomba inakuanga vitu ziko cheap na ziko sawa. Na tena hata ukiona wale wenye wameenda Gulf, hizi nguo zetu tunakuanga nazo zinakuanga nzuri kushinda zile zenye wananunua pale. So usijiweke kwa mtego, kwa sababu mtu anakupea pressure. Wewe ni mtu special. Wewe you are very special. Wewe ni mtu wa nguvu. Imagine mtu anakulilia ndani ndani, anasema uende urudi, kumaanisha anakutaka wewe, ameona uko valuable. Alafu wewe ujione uko valuable, ujue unakuja kukanyagiliwa kwa sababu anapenda kazi yako. Basi wacha uanze kulia unataka kulipwa. Utajua mayai ni mboga. Watu waanze kufunguka macho. Mtu asikwambie ati oh, hiyo pesa mimi sitakulipa, ama kama uongezi miezi tatu mimi sikukatii ticket. Bosa kuna right ya kukatia ticket. It is your right upewe ticket kwa sababu wewe umemaliza contract yako ya miaka miwili. Yeye ndiye akona deni lako la kukulipia ticket. Watu wajue hivyo. Kuwa na hiyo right yako, jua right yako vizuri. Kuwa nikimaliza contract mimi sina deni lao. Kwa sababu ukisema unaenda nyumbani kabla hujamaliza contract, wataanza kusema walipe pesa yao. Wewe utakuwa na deni lao, lakini umemaliza contract, it means wao ndio wako na deni lako. Kati ninasema maybe for my own safety I told these people ninaenda, then nirudi, but I lied because I passed through hell. All of a sudden wanajifanya kuwa wazuri juu naomba na home deck. Sasa nauliza juu watanipea final exit. Then and they wananikatia one ticket cause niliwashow nikifika nitawakola after 2 months walipe ya kurudi. Nauliza please itakuwa rahisi kurudi Gulf ama watani block? Okay, if Toya anasema nimebakisha 1 month ni come home madam. Aliita eti niongeze, nikamwambia God willing mpaka watoto mambo mengine baadaye. Na alikasirika since hiyo day, na mzee wake akamwambia achana na mimi nikaone watoto tena. Sijui akakataa. My sister alinuliwa simu na bosi wake. Baada ya siku chache bibi ya huyo bosi wake akaanza kumuonyesha madharau vibaya sana. So sijui shida ni nini. Okay, huyu mwenye anasema utablokiwa usirudi Gulf, Saudi Arabia sio Gulf, sio Saudi Arabia, ni country. Kama atakupatia re-entry visa au utarudi Saudi Arabia, but Gulf countries utaenda. Nimekuwa nikiambia watu, uwezi fungiwa kufanya kazi Nairobi alafu uzuiliwe kuenda Dar es Salaam ama Kampala. So ni Nairobi umefungiwa tu. So ukifungiwa Saudi Arabia utaenda hizo countries zingine, other Gulf countries. So watu wajue tu kuwa Gulf ni kubwa. Saudi Arabia ni country na Gulf ni kubwa. Elizabeth anasema, "Mom, thanks for good job. Na hii kulipwa leave ni vipi?" Itadepend na boss wako. Huyo naye alikuwa mjinga aje, anajua kukaribu kuenda home halipi pesa na umenyamaza. Mwingine wa Lebanon aliambiwa hiyo pesa ya 2 month iliambia usijaribu kurudi hiyo nyumba, wacha hizo pesa zipotee. Angekuwa boss mzuri angemlipa pesa zake, kwa sababu anajua kuna watoto nyumbani, kuna watu wanakutegemea. Mtu mzuri ni yule anakulipia na kulipia mpaka vacation na kuambia saa ile ya nyumbani nitakulipa. Huyo ndio boss mzuri. Lakini yule mwenye anakuambia ati uende urudi ni kama anakufinyilia, ni kama uko na deni lake, huyo hiyo ni red flag. Kuna bosi wazuri mwenye atakulipia mpaka vacation, anakuambia mpaka akunulie chakula ya watoto. Lakini wewe unasikia wengine wananunua chakula ya watoto, wewe unafukuzwa kama una kitu, alafu tena unarudi kwa the same house umekauka mdomo kwa kazi gani? Watu wafunguke macho. Kwani Saudi ndio pekee unafanya job? Hebu pewa re-entry exit uende ukiendanga. Yeah, kwa sababu the only thing inakupitisha airport ni exit visa. Iwe re-entry visa ama iwe final exit. Ndio niliambia watu usisitizie mtu sana ati nipatie exit visa. Wacha akupea hata re-entry visa, unarudi kwa nyumba yake. Akupea re-entry visa si amelipia, akikupea exit visa si amelipia. Wewe si unajua urudi hiyo country, unaenda country nyingine na uko you are good to go. Hiyo ni document inakusaidia upite airport. So akupe re-entry, akupe final exit, hiyo isikusumbue. Unless unataka kuenda kwa the same country ndio uombe final exit, of which wengine they are not ready to give. So utaenda nchi zingine, sio lazima Saudi Arabia. So hii story watu waachane nayo, usikubali. Ukiambiwa ukae 3 months, sijui pesa yako ibaki nyuma,
unaenda kununua maisha yako na 60,000 ukisharudi. Are you worth 60,000? Utaasi umuseme kuna watu wajalipwa miaka na mamiaka, wacha ni sawa, ni kama hiyo pesa ilipotea ama ulidonate kwa orphanage. Like ujue huyo tajiri wako ni kama ako kwa orphanage, umemwachia hiyo pesa because hizi ni red flags. Ukiona kitu kama hiyo alafu unakaa, mwingine aliambia nirudi kwa the same house like mom sijalipwa 6 months. So nikamuuliza unataka nifanye aje? How? Itakusaidia aje? Aju nikimuuliza ananiambia ni hata watu wameniogopesha nisiende polisi. Yaani like ako na majibu tayari, anasema like mama hata nimeogopa usipigie tajiri wangu. Na yako 6 months anaenda ya 7 ajalipwa, alirudi the same house. So nashindwa sasa nitakusaidia aje? You don't want me to talk to your boss. Utaki kuripoti kwa polisi, ati polisi watamtetea. So unataka aje? Unatafuta msaada then you are giving me conditions. Mpaka ninaogopa nashindwa. Kwa nini watu wanarudi kwa the same house? Ni mbaya sana. Jennifer anasema niko na miaka 3 hapa na bosi aliniambia atanilipa vacation. Hiyo ni haki yangu. Naenda 2 month but alisema hiyo moja ndiye anafaa kulipa, which ni ukweli. Jennifer ndiye anatuambia hapa wale watu wenye wako na experience. Kuna watu wamelipwa wachache, but wengi wao hataki kulipa kwa sababu wanapenda pesa kushinda wewe. So ukirudi kwa the same house, my friend, jipange, be ready for anything. Kama unajipenda, pewa exit visa, wewe sema tu mwambie. Kuna wengine wale wadogo, kuna wale wasichana wadogo, unaweza mwambia wewe unaenda kurudi shule. Maybe uliachia shule njiani. Yani ile unamwambia politely, unataka kurudi yes, basi unaweza mwambia mimi naenda kurudi shule kwa sababu shida nilikuwa nayo ni school fees na ndio imepatikana. Yani ile kitu yenye haizi kukuenvy nayo. Lakini usimwambie oh mimi siwezi rudi hapa, sijui naenda nyumba nyingine. Wewe ujijulie unaenda nyumba nyingine, basi tafuta excuse mzuri yenye inaweza kukutoa hapo bila tatizo. Pesa ya miezi 3 ni life yako. Na life yako nini ya maana? Guys, save life. Banaacha kujitakia mabaya alafu mnalia baadaye. True. Wakati watu wengine wanarudi kuenda kuhangaika, wengine wanalia. Kuna wengine mtu anakuja like mama mimi sija save. Na bosi wangu amenikatia ticket na sitaki kuenda. Mimi nataka nirudishwe kwa ofisi. Bosi wako ako na authority ya kukurudisha mpaka nyumbani kwenyu kwa mlango. So wewe ukiona umekatiwa ticket usisitize unataka kukaa hapo. Akikukatia ticket inamaanisha anakutafutia exit. Atakupea exit ya kuenda home. Ukikatiwa ticket kabla hujamaliza contract, kubali, enda nyumbani, uende utafute tena, uanze process afresh. Juu kwa kuona exit utarudi. Hawezi kupatia re-entry visa. Anaweza kutupe deportation. Na saa hizi hiyo ni hiyo ni requirement. Hata uwe deportation boss wako ataitishwa exit. So watu waanze kufunguka macho, tufundishane, tuone vile kutaenda. Nataka kuambia 6 months same house na amenyamaza huyo alikuja kazi ya charity. Huyo wacha kule ujeuri wake mamlaki. Watu wako na roho na nguvu ya kufanya kazi za bure. Ndio nilimwambia, ananiambia usipigie bosi wangu. Haya, ananiambia naogopa kupigia polisi juu polisi wataside na yeye. But pia kuna watu wengine wanakujanga kwangu tu kimajaribu. Sasa zingine mimi ukiwa na shida huwezi kuwa unaambia daktari mimi nataka aspirin ama nataka panado. Mama Debra, mimi hata nikiwa na 20,000 bora fare ya kutoka JKA hadi home, mengine baadaye. Usi? Hata ukuje mikono tupu ukipiga makofi. So long as uko mzima, you can start afresh. Inamaanisha mchanga ilikukataa. Kama mchanga ilikukataa, you can't force. Rudi nyumbani. Hata ukuje ukiwa, kuna watu wanakujanga wengine wakiwa kwa wheelchair. Hata ukuje ukipiga makofi bila sweet ya kupatia watoto. You can start afresh. Bora usikubali kukua slave ya mtu anakutumia vibaya kwa sababu anataka kutumia jasho lako kama trap. Oh, usipokuja hii 2K sitakupea, hii pesa ya 2 months sitakupea, ya 3 months sitakupea, kaa nazo. Mimi wangu alinilipa pesa za vacation 2 months. Si unaona? Huyo sasa ni tajiri. Huyo ni tajiri. Sisi tulienda Sudan tukarudi mkono tupu. We didn't die. Tulienda tu kulipwa 3 months. Vita ndio imeingia, tukarudi nyumbani mkono tupu, tunapiga makofi. Na hakuna kitu ilifanyika, still we are alive. So ni wewe, itadepend vile utaweka mindset yako.
Angelica Mchama kabisa, mama, pesa itoshi, uzima muhimu. Na kwambia ukirudi ukiwa na nguvu, you can start from somewhere. You have been growing, uko unakula hiyo pesa ya Mwarabu. Umekuja hiyo mambo ya Mwarabu, umekuja juzi juzi wakati wameona kama njia zimefunguka. You have been surviving. Umekuwa ukisurvive. So ni wewe mwenyewe ujikubali, useme, yenyewe, let me accept. Like, sina, imekuja bila. You start afresh. Usikubali mtu akutumie vibaya au kuzaliwa uhangaikie kwa mikono. Halafu hii story yao, wasichana wetu wananyang'anywa simu, simu iongelele please. Wasio wananyang'anywa na passport zao pia. Sorry, I know it is out of your program. Yeah, we shall talk about it. I just want to thank my people. Ilikuwa ni mnashia mambo na ile barua ya ule msichana. So far tumepata namba ya area chief. Kuna watu wamesema pia wameshare kwa grupu ya watu wakaloka. It's like tunaenda kupata familia yake, bado tuko na hopes. Ninapenda ku update watu wangu because you are my supporters. And then kuna huyu msichana mwenye ako malishoni analisha ngamia na kukaranga maziwa. Ako bado malishoni. Wamesema wanataka 500,000 Kenyan money ndio achiliwe kutoka msituni. Of which iendi ku work. Ni vile tu nilisema leo ninapumzika, but I'm just updating kidogo kidogo. Inakuja kama niko na nguvu kesho. There's no way we can see our sister ako malishoni kama mwanaume ana ati ni mnona yeyuke ati anakaranga maziwa na kukamua ngamia, kazi za wanaume, alafu tunyamaza ati ni 500,000 Kenyan money inatakana. Hiyo haiwezekani. Isn't the updates to the latest. Itazi kujia baadaye nikiwa na nguvu kesho wakati maofisi zinafunguliwa. We are not going to keep quiet tukiona watu wetu wakiteseka. So long as tunaweza peana ile support, tunaweza peana kidogo, kama ni kupiga simu, kama ni kushare video, hizo ndio vitu tunafanya. We are not going to keep quiet. Like mom, ile kesi ya Nelly ulifaulu kufuatiliwa kweli juu agent wetu bado amenyamaza tu. Nelly ni ule msichana alikuwa orphan. Ule msichana was on my live the other day, alikuja kwa live yangu TikTok. She's very okay na she appreciated, by the way, maybe uja watch hiyo video. Kama ni Nelly Wangare alikuwa kwa live yangu the other day and she appreciated, akasema alikuwa anaekewa gani hivi, asema kusawa. But she's very okay. She just confirmed, I think maybe you have not seen the video, she was on my live on TikTok, akasema like mama and the family, I'm grateful iliweza kutolewa kwa hiyo nyumba na mnisamee, nililazimishwa kutengeneza video. So she's okay, she's very okay at the moment vile tunaongea hivi. Hao wenye wanaongeza contract wakiwa huku ndio wanatafuta bosi zao maneno. Mwongo hauna spare bana. Watu ni wachokozi. Unaongeza contract kwa sababu unachokoza tajiri wako. Ujipendi, unachokoza watu, baadaye unaanza tena kutuangaisha. Ukiongeza contract ujipendi, you don't love yourself. Upendi familia yako, ujipendi we mwenyeo, unajua unafaa kupumzika. Unafanyia watu kazi wenye wamekaa tu. Na bado wewe unasikia bado uko na nguvu. Unaweza kuwa uko na mahitaji mengi. But jipende kidogo, jipatie break ya kupumzika. Wazieni kujionyesha uko desperate sana. Kama flowers hazijatosha kwa hii nyumba, try somewhere. Like mom, hello, how about the girl? Susan, situation yake iko aje? Hiyo kitu inaniuma. I've just updated. Nimesema nimepata namba ya area chief. We are in communication, wanatafuta familia. I'll keep on updating because the lady bado ako pale na nilimwambia acheze tu chini asijionyeshe kama anajua, because alikuwa anasuggest aambie watoto wake. Nikamwambia hao watu sio wa kuaminika. Ukimwambia maybe ni watu wanajua kitu inaendelea, watakugeuka. So I told her to remain quiet for us, we are just working on it. Mam, na wale wa 10 ulisema wamefungiwa kwa nyumba, bado wako kwa hiyo nyumba juu hiyo msichana mwenye ako pale ni wa house to house. Anamaliza contract yake huu mwezi aende kwa ofisi and then aende police. That is what she said. Haya. God bless you mami, tunakupenda sana. Pia mimi nawapenda. Good job. May Allah bless you. Thank you. Okay. So guys, nilikuwa naongelea tu hiyo story ya kuacha pesa nyuma na kurudi kama kipofu. You can
kuna huyu anirule Waisrat anasema bana jo, walai manze, watu waache jokes na akili ya mwenye amelishwa bangi. Mambo na kujidai na kujiringa mara oo na travel golf mara oo, yani kujigamba bila content in the name of kujitafutia pesa, hiyo ni akili potovu. People wake up. I think that is a pregnant point. You can make flowers from anywhere. Mimi ni hiyo ndio nimekuwa ni, that is my motto, sijui vision nini, na you can make flowers from anywhere, hata juu ya mti. Ifra Kemuma is watching from Keroka. Thank you so much Keroka, also is my home. So ninapenda sana nikiona watu wa nyumbani wanani watch, wanajisikia sukari sana. Na nashukuru Mungu. I feel nice because like watu wetu tu tuko pamoja. So I'm going to keep on updating on the cases zenye ziko pending za last week. But watu wakuacha pesa nyuma, mtumie akili, mwache kuogopa kufikiria. Watu wakuongeza contract, jilazimisho kwa huo tajiri, atakufunza lesson. Alafu utakuja kulia baadaye. Contract ni 24 months. Na contract iko na 4 parties, 2 offices, wewe na tajiri wako. Ukifanya local arrangement na tajiri wako, utalilia chooni. So guys, thank you so much for tuning in. See you in the next show. Maybe Mungu akipenda. Teresia Mchira sama good job mama. May God bless you. Thank you so much. Be blessed. Wale wenye wanaanza kanisa saizi, happy Sabbath. Wenye wamemaliza, happy late Sabbath. So tuombeane mema. Meanwhile, you can order my rice. I said rice ya TZ. You can order. This is, ukitaka kuorder, you can make your order through this number 0727-846-930. Watu wanasema rice yangu ni expensive. I deal with grade 1. So don't expect grade 1 ikue cheap. Wale wenye wamenunua wanajua it is worthy the price. So keep on promoting me. I'm humbled and I'm you are the reason why I'm glowing and smiling at the same time. So nimeshukuru sana. God bless you.